Ujambo na karibu kwenye Makala Plus. Kwa habari zinazo trendi kwa hivi sasa ni kwamba mchezaji wa soka kutoka nchini Senegal, Sadio Mane, ambaye kwa sasa anaichezea klabu ya Al Nassr ya huko Saudi Arabia, amefanikiwa kununua klabu ya soka nchini Ufaransa inayojulikana kwa jina la Borges Foot 18, ambayo inashiriki ligi daraja la 4 la ligi ya soka ya Ufaransa. Klabu hiyo ilianzishwa miaka 3 tu iliyopita, huku Sadio Mane akiwa ni mmoja ya watu waliohusika katika kuianzisha klabu hiyo. Sadio Mane amefanikiwa kuzungumza na mmiliki wa sasa na ameinunua kabisa klabu hiyo. Kiasi ya gharama alizozitumia katika kuinunua klabu hiyo hazijawekwa wazi bado, lakini taarifa kutoka huko zinasema kwamba ameshaanza kutoa fedha nyingi kununua wachezaji wa gharama kubwa ili kuiboresha timu hiyo. Baada ya mechi 7, Borges Foot 18 imejikusanyia pointi 4 pekee na kwa sasa inashikilia nafasi ya 13 katika kundi D la ligi daraja la 4 nchini Ufaransa. Kwa Sadio Mane, yeye katika msimu huu ameshiriki katika michezo 14 akifunga mabao 8 na kutoa asisti 2. Je, Sadio Mane anaweza kuifanikisha klabu hii baada ya kuinunua? Toa maoni yako hapa Makala Plus. Pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu kila tunapoweka taarifa mpya. Mimi ni Alfred Mkenda.